Masaa mawili yamekwisha pita mpendo wa mtazamaji baada ya lile lisaa ambalo Ringtone alikuwa amesema kwamba atakuwa akiachia video yake Kibe. Udaku nakwambia kumechacha mpendo wa mtazamaji. Vipi? Karibuni kwenye Chaumbea 254 mpendo wa mtazamaji, niite Winnie Mandi. Sasa nakupeleka kwa watu wawili ambao nakwambia yani hamna siku hamna wiki itapita kwamba tusije tukawaona kwenye mitandao. Namzungumzia msanii wa ngoma za Injili Ringtone Apoko. Na pia namzungumzia almashuhuri wa mitandao jamani, ya jamii ambaye anajulikana kama Andrew Kibe mwenyewe. Mpendo mtazamaji, kumenuka. Jana Ringtone aliweza kuingia kwenye account yake mpendo mtazamaji na kusema kwamba atakuwa anaiachia video yake Kibe. Ya nini? Ya mahaba ama ya mapenzi. Na kusema kwamba mtajua Wakenya kwamba Kibe anapenda wababa. Saa 5 jamani, Apoko uko wapi? Saa 5 imeisha jamani. Imeisha. Bado video hatujaona. Vipi? Hii ni baada ya Andrew Kibe mpendo mtazamaji kuwa basi pale anaingilia watu pale kwenye mtandao wake wa YouTube, ambapo pia mpendo wa mtazamaji ni jambo limekuwa linamkera sana Ringtone. Manake kila kukicha tu Kibe anakuwa ana maoni dhidi ya jambo lolote ambalo litakuwa linaendelea hapa, especially kwa masaa wetu hapa nchini. Sasa lakini unapata wakati huu naye amepata moto wake. Hebu tunasubiria kuona video yake Kibe ambayo itakuwa inaangushwa pale Instagram na so mwingine na Ringtone Apoko. Sasa hivyo ndivyo kuko mpendo wa mtazamaji. Masaa mawili yamekwisha pita. Tunasubiria lisaa la 3 nami niko hapa ngangari nikisubiria nione je kunaendaje? Kibe is a goat. Hebu jiangalilie video hii mpendo wa mtazamaji, alafu utakuwa unaniambia vipi. I say hivyo ndivyo kuko. Niite Winnie Mandi, janja ni la town. Video tunasubiria, usije ukaenda mbali. Gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na pia hakikisha umeweza kufanya nini, umeweza kumwambia jirani yako. I say nasikia ndimi bado zimenikalia baridi.